kufikisha wanafunzi katika viwango vyote vya elimu katika upanzi wa miche ili kukabili changamoto za hali ya anga na kuafikia malengo ya serikali ya kupanda miti bilioni 50. Akizungumza baada ya sherehe ya kuidhinishwa kama rais mpya wa klabu ya Rotary mjini Narok, Catherine Kosein amesema kuwa mipango imeanzishwa ya kuweza kuhakikisha kwanza upanzi wa miti katika taasisi zote za kaunti ya Narok. Klabu hiyo imetajwa kuwa mchango mkubwa katika kuimarisha maisha ya familia zinazoishi vijijini kama vile kuwachimbia maji. And one director will start three nurseries in respective institutions to support the reforestation process. Our aim is to plant approximately 3 million trees in Narok County in the next 4 years, and this will be done through institutions, schools and churches. This is to contribute in reducing the carbon emission, which contributes to greenhouse gases. We'll also be planning to give solar eco-friendly jikos, which reduce the pollution. This is good for health and reduces the high infection, which is an area we are supporting on the health segment. And we're planning to increase the number of children in our program. We ensure that the children run from primary school, secondary school, university until they join the job market. I can see the impact that the Rotary Club is playing, and that is what all of us as humanity want to have. If I look at the four ways, I think is a testimony for all of us. I remember when you showed me the things you've done in Tindumaru, pale Supitai, pia mulifanya kitu pale kwa prison, na mkafanya vitu mingi, and we must appreciate. You have the huge responsibility, and therefore you have to walk the talk and to assist your president so that at least the chief guest, or the, rather the guest of honor there, when you join Rotary at the moment, I will na mtazamaji, na tukitoka maeneo ya